Salam alaikum.
Adam Rufa, yes, one ways you will be working. You are amazing, but don't you? Yawakanga Mwambo, Shawafe, Hasababindi, who know about a beer and what did our can see. And they hunt in Mahanda, but totally I wonder what can ever come to Mahana or can a level. Chegunia, since you were a shield. The new two and one did out, if you were Suyaraka, I must say. One got it up, show what us. Never a cream or never a muffler, and then you were a barrage. No, I can't hear it. I can't hear it. Had you was, Tengari and Yango Vimuiti, and we had to go on there, Udonia, Sheikh Tanza and Yai, Utanda, don't call me anything you see. I want you to bow. Wanani mafe sango nwa kukuse mbozi zemugozo mazikia zofu yende kao hakuwe usuri fit kama na mshe nge mwadeshe ifuba ye uusiwa pasunoba la mahanu valuwa hiyo yopa wahaji yati magunga kao lazima ifani ama eka yeye wala manamushe mwanzo valawa Ndomeni, wanzo valava hava leje hava vialete na vado jisa hava yo haramu. Ngalyo jisa mahamili, umahuwa raruli ulili ni haetiena. Hava ya tiketi kwa toka ndiyo. Labda usawa mduwa nafwa mdu nini na sanani. Umduo, lomponze. Wanakazaru nesi, Adam alayhi salamu, adu virabu, tetuwa kabila na habila yomwa, cha Adam aliaswa ni wana. Na baada swani wade Adam alayhi salam hizo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ya kumfanya azo hadiliwa ni malakul maut. Malakul maut ya jamu ambia ukaya sabwende nurende roo emitume pia haina ukorengwa lazima malakul maut ya uzisi na kwa lazima uro asiba adahendea mwambia ka ujaraka. Mimi kitakon lazimu nifabaha, manafwa mahashibi. Ikaw lazimike mahashibi. She mahashibi ila, mabunguzi, na mwisha habiki umuhimu, wanamu watotua dazi, cha ama uko unamlo kabando na mfajene fiku. Na mwishie, watoto wa mwarensi, labda mwadusu mwazwa ni wadogo wake. She habiki umuhimu. Adam alayhi salam, hamba ukaya kitakon lazimu nifamina mahaminu wa diabaki. Malakul mauti na ingu juwa muzisa, ema habaki mingaki. Vahamu ambiaka maha mengo mine. Hamba hiyo umba mungu hasani kiwayo nchiyo wangu dovana ishaleo sijuwa mbago jonike mwanao. Kuna ushi. Hendi, wakati mnyezi mbi ya umbe, zi umbe pia. Masikini hadithi hiyo. Hadithi lolo, muhimu swafu. Alhadithi lolo, muhimu swafu. Mnyezi mungu baada umbo Adam alayhi salam hajapo ama ndezenzebe hamonesa mba ingo unwende uyahu amba mwaono sheo lando vye ugiso hana opia na utona muwano raya jaja maona faradawi chandu farad mbema na kufarad kama na ugiso dole ingi hamuwa nangu ama umbo ayo umfu niko zunzebi amba vyo mtsegi. Ele não se diano diga, ambas me engolindo. A mamã achou que cada turco a coelho me engolindo bas, ambas me bem. Esse banda é dele. Olha da outra nem mais é vira. O capô agora mais ou menos melhor. A mais um dia. Ambas me na mahaia tupi mano eu só tenho. Aono wangu mtunaka mbaka Adamu hachindana jeni mchindanao ni wana Adamu yungu wamba mungu wakati mizo hadiwa za jeni mjiwa zao mchabisi nisa hapaloma napia wana ya zaalimu hawambi ya kanamuye okonde manseke mahunda vima munda hivyo mganda wanai waroa mungu watahima munda na banda mungu watahima munda hala wahelele ya wangu. Kuhu hamawa na Adam shala malaika uudu kihamu, malaika uudu kihamu. Mwajawa, wamega mwendonda. Mwamba sisi,
Yilu, ekolaji yao wana, yoka hili, hano kumbi. Leo mungu tole unguma pesetu, wabili ajamba kujenifanya nungo hamtimba kufuru. Nyezi mbisipana watake, wabala mbio, ziyo. Ikango rifanya wana haa. Jelo kwa wakumwari wajua panga lungo za haa. Aba wakumwari wajua panga nga umilero chai ila itolo hawa. Maneli baanu wajimomba. Wanali mwama jimilo rive huma ala unzi pia tuwe milero. Ombayo na wakumwari ya zamba chindani. Chavo za haa mwa chifukuru. Chashukuru ila milero yende ya zungue mwanaha kwa ukumbini. Ndujo kaunda bizu majana matanu. Nga wumre mevizu ya mwaka badiamu limapesa mehii. Kwa mdomo vizu, kabalema na wete ndo mwanza, utoe mafitina hala, ike sisi vizungu wa wanawala, hee milero, chote ni helio. Kayaro, nga mto milero, nivego msiritu, ike hifadhi ya hee mwanangu, ike hifadhi ya hoa na wazalwa, ike hifadhi ya hee mrumai, wadoweshi. Wadoweshi. Ya mwogu wazungu wa wala, tukwenda pipisite. Kisha wawo, wakumwani wa hundu wa hamba. Zozi inji na anza, na wanwa tukubali. Shanga kwa mkwe zamba na hindu lilayo wa bila wanami na zonji ya ziyani. Shanto kanda na beka. Wazazi, na umanamisha parofama. Manamisha parofama. Kwa hiyo manamisha wola, jana mwaka kotoa na uya paro iko sawa mungina. Iko jwe mapesa na kwa mungina. Kwa minero. Kwa minero. Shako tuwa na hapu ya paru mbunga. Amunge kwezi. Kwezi kutukukua. Sikinuwa na wangu. Wajaso mkumaani. Wajafa na rungu ndema. Mbubimu watundi na tobiyami. Na mkera adi. Ema pesa yoshioni ya dobe roa au ya dobe zerebe. Mbubia ya. Hili mwana mbembaraka. Baba ni hula hatu. Kundia ufukuziwa ata. Kundia ufuliwa. Kundia ufishiwa. Kundia uroliwa. Kundia udimiwa. Nungi unungazika. Mjezoni. Alafu mwana mjigani saweleweke kamzoto mtuweze hindi mze wana nini? Ya wamto mjize nini nini? Weyare haeza jita afuwa na mbali matoa. Shaka jarungu lo wanuwa nzipia kumbyo nike za khen. Nike ibaraka. Nasir abimfata. Unutinga zika manali na zika mnafu nisamwana. Eka haloolwa. Mwerafuhu, ekangu loolo, mwerafuhu, yangu wake mwanangu loolo, singa tingoo na wazi luarumeze metro, yamba fundi, tisati loolo, awenge mtidoa, priza banu malezi mai, unatoloa, riti walezema, mungiri zimini, mungu baliko wazazo wanu, wadono wana, arumema vahazio pia, ekangu wavenze, sheka wajoda honi, wati uhunde na mesh, awati hunde na seri kama sivura msana enda pihe, nito bani na mungane seri na tuwa tuta kitasea kwa mwono ziyo umuwa joka kuleza kheri kwa mwono mwono wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama sagar Jewish dia yang suri amandu dari barisan juga semani mana hari cuma tu sih mami amat dan tu jadi tuh tuan masuk kan. Terima kasih. Terima kasih. Minjau film itu film apa tu? الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الكذب الإملاء باسم الذات العلية صلى الله عليه.
مستدرا فيض البركات على ما له لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وبعد فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب و
واسمه جيبة الحمد حمدت خصاله السنية صلى الله عليه ابن حاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي يمتنى الارتقاء العليا اللهم صل وسلم عليه ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتخاصمه في بلاد قضاعة القصية صلى الله عليه إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فهما بما اللهم صل وسلم عليه ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن الوهي بن غالب ابن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطول القرشية صلى الله عليه وما فوقه كلابي كما جنى إليه الكثير وارتضى اللهم صل وسلم عليه ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس وهو أول من أهدى المدن إلى الرحاب الحرمية صلى الله عليه وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ونبى تنام سنة السنية صلى الله عليه ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى اللهم صل وسلم عليه وعدنان بلا غيب عند ذوي العلوم صلى الله عليه لذ به إسماعيل نسبته منتهى ومنتهى اللهم صل وسلم عليه فأعظم به من علق حقد تألقت كواكبه الدرية صلى الله وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى اللهم صل وسلم عليه نسب تحسب العلا بخلاه قلدتها نجومها الجوزاء صلى الله عليه هبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء اللهم صل وسلم عليه وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية صلى الله عليه أوردنا الزين العراقي وارده في مولد الهدي ورواه الله
يحاسبهم عارهم ابن آدم وإلى أبيه وأمه سراط سراط نور نبوة في أسارير غريب البهية صلى الله عليه وبدر بدر من جديد عبد الله ما قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم عليه. Aba sagar joish ya khutba wazmanu ana Shaima Said Ashati Abdu Isaka Ayam Gumti Amina Abdul Tariya tafaddal mushkur Sallallahu ala al-hadi Muhammad wa sallama bil ghadati wa bil Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Nimbeshela nyanji ureirata ukamchume sallallahu alayhi wa sallam mama ukaya. Nijungu umusiha haina masifu arimwa kainu wabunia wakachi ikawo. Wabagisha yesirusu ya mwensa yahe masifu ya mba ukaya. Lovi, yojo, niwamba vongu mkubalie. Lovi, yojo, nimea vongu mbe. Lovi, yojo, nisaha, samaha, nimsamihi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam.